Bidhaa hii tunaizindua leo ni Air Tanzania App. Air Tanzania App inamleta msafiri kwenye ulimwengu halisi wa wasafiri wa anga na kumpa uzoefu wa pekee wa faraga na uhuru wa uchaguzi. Kupitia Air Tanzania App, mteja ataweza kunufaika na ofa maalum ya App Skies. Hii ni punguzo maalum litakalotolewa kwa wateja wote wanaokata tiketi kupitia Air Tanzania. Wateja watakaotumia Tanzania App watafurahia punguzo la kuanzia 5% hadi 10% ya bei halisi za tiketi. Punguzo hili linapatikana kwenye msimu huu wa sikukuu, yani holiday bonus, lakini pia mauzo yenye punguzo yanaanza tarehe 1 Desemba hadi tarehe 1 Januari mwaka kesho. Hakika swala hili litawaletea wasafiri kwenye ulimwengu halisi wa teknolojia na kuwapa hadhi ya kipekee wateja wenu wa Air Tanzania. Niwapongeze sana kwa kupiga hatua hii ya kutumia kwa usahihi mapinduzi ya teknolojia yanayoendelea hivi sasa duniani. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.